Neopongeza. Basi apata baraka za Allah, hata na mtume wake Allah alihimiza sana vijana wenye uwezo wa kuoa waowe wapate kutulia. Mbali sana kwenye shida na nyingi kara, walijaribu kuwachonganisha malengo yenu yasijetimia, ila alichounganisha Allah hakuna wakukitenganisha. Hata yajiunge mataifa kamwe hayatofanikisha. Jaliwa mbinguni mmesha sajiliwa, ndoa yenu imebarikiwa, imezungukwa na malaika, tayari mmesha gongewa visa ya kupata radhi zake Allah. Shikamaneni kwenye ibada, kumbatieni kitabu cha Allah. Sana hadira kabisa, tutumoja ba Hassan Asadullah, simba wa Allah.